Ilemela jijini Mwanza, kama ilivyo sehemu nyingine nchini, ugali unachukuliwa kama chakula cha kawaida, lakini unageuka kuwa ghali kuliko mchele. Ugali wenyewe bei tulikuwa tunanunua unga kilo shilingi 1000. Lakini mpaka sasa hivi tunanunua 1600 hadi 1500. Kwa hiyo katika biashara yetu hii kwa kweli tumeathirika. Mnyororo wa hasara unamtafuna mkulima mpaka mlaji na kuizika mipango yote inayotegemea faida kutokana na bidhaa ya mahindi. Mwendo wa nusu saa kutoka hapa kuna mfanyabiashara wa unga anayejua vema biashara hii. Inavyoonyesha sasa hali ya unga sasa, hapo baadaye itapanda zaidi kwa sababu imekataa kabisa kushuka. Na wakati ni msimu wa mavuno. Punje chache za mahindi katikati ya mto Uwele ni ushahidi mwingine kwa unga wa mahindi ni adimu. Hii ni hali halisi, sio mjini tu, bali hata kijiji hiki cha Mchemwa wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Huu mfuko wa njano unaenda kwa familia moja, kama watu watano au sita. Lakini wenyewe una thamani ya kama kilo mbili. Lakini hii yote inasababishwa na magonjwa ya mahindi yakichagizwa na ukame ulioikumba nchi kwa baadhi ya maeneo. Kwa kimsingi ukiangalia, kwa mfano labda ukiangalia kama hii. Huu hapa tayari umesha ukiacha majani tayari imeshakula hii sehemu ya juu ya mmea ambao ndio inakuwa. Kwa hiyo inaathiri kabisa hii, yani ina maana hapa huwezi kupata kitu chochote. Na ugonjwa huu wa mahindi, hatujui ni ugonjwa gani, lakini umeathiri kiasi kikubwa sana, hasa msimu huu wa pili ambao mahindi tumelima mwezi wa pili ndio yamepatwa na huo ugonjwa. Kuna jibu la hili: kama karata zitachangwa vyema, zinaweza kumnusuru mkulima na madhara haya. Teknolojia ya uhandisi jini katika mazao ina manufaa makubwa, na kwa kweli mimi naona kama vile tumechelewa. Yaani Tanzania tulitakiwa tuwe tumeshapiga hatua sana kwenye hili jambo. Hili bana, hili limenyimwa mvua siku 28. Hili limenyimwa mvua siku 28, lakini angalia mziki. Sasa ukiwa na eka yako mbili hapo sio sawa sawa tu bana. Inawezekana mwanga ukakiangazia kilimo cha mahindi na kuirudisha tumaini kuu la mezani kwa Watanzania wengi. Dino Donald Mgunda, Star TV, Mwanza.